kabisa. Ningesema kama chairman wa team ni sisi, ningependa tumsupport kiongozi wetu Honorable Timothy Wanyonyi ambaye ndio governor wa Nairobi 2027, na hakuna reverse gear. Msikue na wasiwasi ya kwamba mheshimiwa anaenda anaenda kurudi tena Westland. Hapana, mheshimiwa ametuhakikishia ya kwamba 2027 yeye ndio governor wa Nairobi. I hope mtamsupport. Team ni sisi, mnasema mapema ndio the best. Team ni sisi. Team ni sisi. Thank you very much. Thank you very much.